Sauti. Sauti. Ame. Emjo. I'm not going to be able to do it. Nafikia hatua ni yule alikuwa ananiheshimu mimi, lakini sasa hivi kila nikimwambia wifi yako nikimuita sasa hivi anakuja kwa muda anaojisikia yeye, kila ninachokumwambia anakuja juu, umeona? Yani kiasi kwamba anataka yani yeye awe juu afu mimi niwe chini. Hicho kitu hakipo kwenye yani kwenye maisha, hakipo kwenye mapenzi, hakipo. Sio ushanielewa. Kwa hiyo ananipa stress sana. Na sijui ni nani anamdanganya, na sijui kabadilika kivipi, yani sielewi. Lakini ishatokea kama mara ngapi? Hii imetokea kama mara nyingi sana, na ninavumilia, mwanaume navumilia, lakini leo nimeamua kukuita mdogo wangu, nikwambie. Haya matatizo ninakutana nayo ya wifi yako, kiukweli yanazidi kuwa ni mazito makubwa. Lazima uyaelewe, na wewe kama ni mwanamke mwenzake, muona. Yule mwanamke mwenzako unaweza kukaa kuongea naye ukamshauri, hali hii inayonikutia mimi mdogo nani kaka yako, hii hali sio kabisa, ananipa stress. Kwa hiyo ni kama ni kwamba kiujumla amebadilika, yani kiufupi amebadilika toka nilipokuwa nimemwoa mpaka sasa hivi anazidi tu kubadilika. Simuelewi. Hebu ngoja. Lakini nimepata wazo. Wazo gani? Unajua kuna mtu fulani hivi wanamuhisi. Mtu nani? Kuna mtu fulani utulia basi wewe naye. Niambie mtu nani? Sio mzuka. Sio basi. Yaani kuna mtu fulani hivi wanamuhisi. Ila ngoja kwanza. Nikishafuatilia tu. Nikiwafumania. Inakuja kushtuka. Sasa hivi fanya hivi. Maana inawezekana wewe upate tabu mimi kwa hapa mwenyewe ndio hivyo. Ukikosa endo mimi. Sasa kudadiki namtaka huyo mtu uniambie mtu nani. Hiyo sasa wewe. Mimi nakuachia hiyo kazi. Hiyo kazi niachie. Ndio nataka uniletee sasa uniambie bwana. Yaani hiyo kazi niachie. Wewe si ndugu yangu? Hayupo. Wewe kaka yangu. Tulia. Hiyo kazi niachie. Niachie mimi. Basi haina noma. Mimi ndo kisauti. Haina noma. Ndio maana nimekuita. Haina noma basi. Fanya hivyo, fanya kweli. Usijali. Mimi mwanamke hapa kama hapa ananyonya.
kama sio kunyonya anaikatikia kumpangia. Mama, mama. Mana sofa, mana sofa. Hizo. Eh. Yani ananyonya anakambia mimi mwanamke nampangia. Eh? Kwani mimi sijui. Mwamtu